nini tuko na hasira? Kwa nini uadui dhidi ya raia iruhusiwe iendelee milele? Karibuni watazamaji kwa hii documentary kuhusu this hatred in Kenya. Viongozi wetu tunasema are the ones who hang on to deadly principles and yet stay out of law. Tumeambiwa tuombee viongozi wetu na Gachagua ni mmoja wao. Sasa katika hiyo maombi tukiombea viongozi wawe na amani, hata sisi tutakuwa nayo. Kwa nini hapa Kenya, which is one of the most religious countries on earth, hakuna amani? Over 80% ya hao waumini huwa na hilisi, majini, nguvu zingine kutoka kwa waganga plus yule wanaita Mungu wa kweli, zingine kutoka wa waganga. Sasa katika ulinzi na biashara wanategemea hilisi, na chanzo cha hilisi ni shetani mwenyewe. Sasa kutoka wakiwa waaminifu ama watakatifu ndio inafanya wapewe uongozi mbaya. Raia wa kawaida huchukuliwa kama pets, na viongozi wakiwa wanataka wanawaendea, wakimaliza nao wanajitenga. Kujitenga kwao ni kunyakua pesa za umma na kukana hawajaiba, kwa kuwa Kenya ni nchi ya wezi wanaojua kuiba na kukana. Hebu tuangalie mmoja wao tunaita viongozi na ambaye ni kiongozi wa muda mrefu. Wakati mmoja aliambia waandishi wa magazeti ati ni yeye alikuwa mhusika mkuu katika mapinduzi ya 1982. Akiwa na miaka 21 kibla, tulisikia flying toilets kwa mara ya kwanza, na pia watu kubebwa na wheelbarrow kwa ukosefu wa sewage system na mabarabara. Anaposhindwa katika uchaguzi, vita lazima itokee na majeraha na vifo. Wana uharibifu mwingi kama kung'oa reli, na ndio hupeleka mashabiki wake huko kwao. Wakati mmoja huko Rarieda kukawa na project ya kumwagilia mashamba maji. Ilizimwa kama koroboi na wafuasi wake, kwa kuwa sio mtu wa ODM alikuwa ameianzisha. Kuna wakati watu wake waliambiwa wasilipe kodi za manyumba. Nyingi za hizo manyumba ni za watu kutoka Mlima Kenya. Sasa rafiki yangu yuko bioni akitafuta utawala wa kontinenti ya Afrika. Sasa je, akishindwa, hawa watu wake wa mkono hawatang'oa reli na kuamrisha watu wasilipe kodi za manyumba from Cairo to Natal? This is a no-nonsense affair. And there's no sportsmanship in this game. There comes a time when no becomes a better answer. Hata baada ya hayo mambo yote, sijawahi sikia akiambia Wakenya pole. Lakini mzee mwenzangu, ikiwa nimeguza mahali pengine kimakosa, ikiwa kuna makosa nimefanya, ndugu yangu, nitarekebisha. I'm sure it will be rectified. Swali langu ni je, kama mtu kama huyo, na kuna wengi na hatari kuliko yeye, ndio wazuri kuliko Gachagua? Sasa Gachagua amefanya vibaya kuliko hawa watu. You got to administer justice towards everyone.
ikiwa mimi sijasoma na naona viongozi ni waovu, hata kuambia mwingine ni mbaya, watu wengine wanaona kama ni utani, siwaache sarakasi. Katika documentary ijayo tutaangazia the president's supremacy. Ruto is not our equal. Tumeshika Bolivia, ando dema, tumeshika Bolivia.